But mimi saa hizi siwezi anza chini na mtu mwenye anaanza chini. Because of course I've invested a lot. Yeah. I've invested a lot, not only in music. I have a company which I have tents, I have PA. Oh. And also niko na manyumba nimejenga hapa Nairobi. Siwezi taka saa hizi nianzane na mtu tu chini. Na sasa for now, what is your current state, you know, financially, life iko aje? Siwezi kukudanganya, mimi sina do. Siwezi afford anything. Hata saa hizi niko na bills zenye napaswa kuketa kulipa huku. Yani sielewi niseme nini, aki sijui nifanye nini, sijui niende wapi. How are you surviving, you know, paying rent, watoto? Hakuna rent ninalipa, sina do, sina pesa. In fact, I've never been this empty. I'm zero.